Baby, nimempenda kakata. Kwanza ni mchangamfu. Afu na pili ajivunge hata kwenye kula. Ah, huyo ndo kawaida yake. Mimi nimekupenda pia nataka muda dangu sasa ni muda wa kuleta barua nyumbani huo. Limeisha hilo. Una pombe? Wewe nakunywa na pombe. Sana, mimi pomba. Sister, naomba leta 5. Ikiwezekana hata 10 tu. Leta hizo kwepo. Wewe mbona unywi? Mkira nini na mkinywa? Mimi nachika furaha kwa sababu mimi na kitu changu special. Ah! Furaha ndoa yako. Ndio maana. Dawa ya asili kutoka uwazi natural herb. Au jamaa sio hapo Kinondoni pale katika jengo la Kinondoni Fashion. Umefika. Nipe tamu. Unasikia ile tu? Una chumba kingine hiki hapa. Hey! Hiyo zile kiboko ya kibamia hii. Ndio. Au uwazi nayo pia unayo? Eh. Umeipata? Wewe na wewe ndio fresh baby wangu. Kwa madawa hayo huwezi kuondoka na mke wangu. Nilikudanganya sio dadangu na nini? Yaani mke wako kivipi? Yaani huyu ni mke wangu tupo katika maisha yetu udangaji. Yaani ule unyo bia zangu alafu usiondoke na demo. Sasa wewe ndio uchizi, yaani kwa bia zako hizo ulizonunua mpakie mke wangu mwe furaha ya ndoa yako. Hii kwa ajili ya kumfresha yeye tu. Sasa ndio uwezi kuingia naye kokote unanielewa wewe? Ah wewe tu. Sikia, sikia. Wewe, ondoke. Wewe vipi? Wewe nini? Ah wewe kumbe unijui. Kaa chini bibi. Kaa chini bibi. Mimi ni shapaka na cha kunywa. Kaa chini. Umesikia wewe? Naondoka na wewe, naondoka na wewe. Ah ondoka naye. Na wewe vipi? Na ungechagua moja. Baby, tuje nini? Tukua chakula chako. Oh baby, tubebe. Aki na magapi? Onene chifima, labda kesho ndo tutakuwa. Mzee shikamo mzee. Mzee samani wangu. Jaja, tulia basi ndugu yangu, tulia basi. Mzee. Unajua vizuri. Samani mzee wangu, samani kidogo. Nataka mwenyewe unjonge. Samani mzee wangu, nakuomba basi namba tuongee. Namba tuongee mzee wangu, shikamo kwanza. Maraba, unanijua vizuri? Mimi sikujui mzee wangu, lakini nakujua tu kwamba wewe ni msanii maarufu hapa Tanzania hata nje ya nchi. Wewe ndio umemtuma huyu? Sijamtuma huyu, lakini labda tu nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Huyu ni shabiki yako sana. Alafu kitu kingine, huyu ana ulemavu ni bubu, aongee hapa. Aha, kwa hiyo shabiki yangu ndo mnamtuma, hebu kalete ile picha. Lete hiyo picha. Wanamjomba kitu nilichokuwa nakwambia unaona? Kwa maana huyu shabiki ndio ametumwa nichore mimi hivi. Mimi nachora hivi. Lakini sasa alikuwa ana picha hii nyingine. Sawa, picha hii naishika, picha hii na hii ni sawa. Ni sawa hawa. Sasa mjomba ndo nini sasa hivi? Wewe si nilikwambia usije huko. Kielele chake ndio kimemponza huyo. Sasa mimi mzee naomba niongee kitu kimoja tu cha busara sana. Mimi naomba utusamee sana. Naomba unisamee mimi na mjomba wangu. Na bahati mbaya zaidi kwamba huyu mimi ndio mlezi wake. Mama yake ashakufa muda mrefu sana. Na wewe unakufa. Yaani na wewe unakufa unamfuata dada yako. Sasa mzee nakufa kwenye lipi wakati nimeomba msamaha? Siwezi kukubali ujinga wa namna hii. Bwana Mkojani, bwana hivi ni vitu vidogo bwana, afu wewe ni mtu mkubwa. Huyu kakosea kama mtoto amekosea, tunaomba utusamee basi. Picha hii unaweza kumpelekea kiongozi gani wa kitaifa akaipokea? Lakini kachora ni kwa sababu ya upendo wake tu. Upendo ananitusi kwamba mimi ndo nimeumbwa hivi. Basi mimi nitaenda nimwadhibu. Nani yeye ndo muumbaji Mungu alivyoniumba? Haya, sawa. Achana na vitu vyote. Kwa nini kanichora na viatu vya kike? Sasa unaona mjomba, wewe msanii gani? Si unaona viatu vyake? Hizi sikonko za nini? Si za kike. Aba. Unaona sasa unaenda. Mzee wangu, ah subiri. Mzee. Namtaka. Haya, namtaka huyo. Sina pia nikupiga. Namtaka huyo. Sina pia namtaka. Sikia, una kazi. Una kazi. Una kazi. Subiri. Una kazi. Muona hii remote ina uwezo kufungua geti langu na nikaingia ndani. Sawa, nisamee basi boss. Wewe funguki. Una Basi ni samebo. Amkia! Shikamo. Maraba! Samofi yuko wapi?
Mume wangu hata hayupo, kaenda kwenye majukumu yake mapya ya kisanii. Majukumu yake mapya ya kisanii? Ni wazi kabisa unaelewa ni mchezo gani mchafu Samofi anaoufanya katika mitandao ya kijamii. Hivi ni shukurani aina gani? Ni wabebe vipi wewe na mumeo? Samofi anaweza kunizunguruka mimi katika biashara ambayo nimeitengeneza kwa mikono yangu, alafu leo hii simfaiki nayo, anatoka hapa anaenda kupiga hela peke yake. Sijamaliza, nilivyoanza nilikutaarifu. Nisikilize wewe baba. Sikiliza wewe. Mwambie Samofi, namtafuta kinoma noma, namtafuta kwa udi na uvumba, na simtafuti peke yangu. Namtafuta na masela wangu wa Narcos Camp. Yaani wakati namtafuta Samofi, huku pembeni mna sungura, huku pembeni mna dadi, huku pembeni mna mfaume mfaume, mapafu ya mbwa, atapigwa, atatekenywa, atalala. Haya, akakufanyia nini mpaka ukamfanyia yote haya? Unajua? Unajua kila kitu. Biashara yangu inaenda mrama kwa sababu yake. Hivyo basi, lazima awajibike katika hili. Siwezi kukubali udhalilishaji ambao unaofanya. This is a business. Aha. Kumbe wewe udhalilishaji hautaki. Lakini wewe kwenye kumnyonya mume wangu unaona sawa tu. Si ndio? Mie mkuki kwa nguruwe. Mie. Ndio anavyokudanganya kwamba namnyonya. Kwa nini binadamu tunakosa shukrani? Kwa nini tunakosa roho ya kushukuru? Usiposhiba katika kijiko hata kwa sahani ya Mariam biriani ukipewa pia huwezi kushiba. Namnyonya katika lipi? Wewe unafanya kazi na mwenzi wako? Iangalie wewe na mume wangu, mnafanana? Hatuwezi kufanana. Mimi Mkojani na Samofi tunafanana vipi? Sama. Wewe unavona na mimi unafanana naye? Yeye mweusi mimi mweupe, nafanana naye kwa wapi? Kuleta mume wangu hayupo, ametoka ameenda kwenye majukumu yake ya kisanaa mapya yenye umuhimu kwenye maisha yake. Ng'ombe hunijui. Sasa wewe ndo utakuwa mfano, utakuja kumwambia huyo bwana yako kwamba Mkojani bin Darwe Shitara Buchi Kifaru amefika hapa na ninaacha salama. Unaweza unaweza kumwambia ameenda kwenye majukumu yake mapya ya kisanii? Wewe kwa sababu cha msingi ni kitu gani? Kwamba tayari mwamba tushamtoa kwenye trendi. Mwamba hayupo na watu sasa hivi wamtafuti kwenye matangazo. Eh, kwa kama mtafuti na maana sasa kazi ni ya kwetu sisi. Tumeona ndugu yangu. Sisi tunamaliza. Sasa tunamaliza. Wewe usije usiwe wewe vipi bwana? Hamna kulisha majeshi nyuma. Hapa tunamaliza vita mbele. Vita mbele kwa mbele. Mimi najua mara kwanza kwamba alikuwa anajua naye mwamba kwamba ni yeye nani bwana? Boya tu mimi sinamjua hapa mtu mdogo boya tu pale. Sasa la msingi hapa unajua lazima tupanishe brand. Ili tupandishe, sikia, lazima tupandishe blandi. Ili tupandishe blandi, mimi kuna kampuni moja kuna wafanya kazi mimi na yeye, inaitwa Kimume Motors. Kimume Motors. Eh, wa jamaa, eh, wanasoma sana magari. Tupate gari hapa tala milioni 6 la kuanzia. Sawa. Eh, ili tuzunguke zunguke kwenye tuwa zetu hizi ndogo ndogo, tupandishe blandi yetu. Basi hakuna shida. Yule achana naye, eh. Hapa finishing. Vipi bwana? Hoja wife ana vile si. Naambia mama mtoto. Unasema? Yeye amekuja nyumbani. Amekufanya fujo. Amekupiga. Sikia mama, sikia. Mimi nakuja. Nakuja, yani hili tunafikishana pabaya. Hili tunapigana kweli mimi nakwambia. Nakuja usiofu. Wewe. Eh, hey. Boya kaenda nyumbani kaenda kuharibu. Mkojani. Eh, Mkojani kaenda nyumbani kaenda. Vipi brada twenzetu wote? Wewe tulia, niache. Hii kesi mimi na vipi twenzetu wote? Mimi kesi na mungu. Shamba tu hawezi kumzingira shemeji. Wewe tulia, nikukute hapa wewe tulia. Wewe niache mwenyewe.
Bosi. Naona umetulia. Umebarizi. Umechiri sosi bosi. Wana bosi nimerudi tena. Maana mimi nilikuwa naombi bosi kwa sababu unajua mimi nilipoenda mafunzo kuna tekniki ambazo nilikuwa nimejaribu kujifunza. Kidogo kuna utofauti na mazingira ya hapa nilipo kwa sasa hivi. Maana mimi nilikuwa nimejifunza mafunzo ya kwenye kiza. Unajua unapokuwa unapigana kwenye kiza, mimi kwenye kiza nina uwezo wa kufanya kwa makini kitu zaidi kuliko hata mazingira ya mwanga kama hivi. Kwa sababu hata kipindi kile nilikuwa na uwezo wa kufunga kitambaa ukarusha ngome nikaiona. Sijui unanielewa bosi wangu. Kwa mimi ombi langu kubwa nilikuwa nataka nifanye kazi katika mazingira ya kiza. Yaani kama inawezekana usiku mnapoingia ndani kulala bosi wangu. Nilikuwa na ombi moja tu. Hizi taa za barazani mzizime. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kwa hiki alichokifanya Mkojani kwako. Atakilipa. Atakilipa. Amesema anatafuta na nani mimi? Yaani mimi wangu hata sielewi amekuja hapa amenipigia makelele ameniambia anakuletea sijui mara manakozi sijui makorokoro gani. Ah. Umemfanya nini yule? Manakozi, si ndio? Anategemea ile kempu yake ya mabibo, si ndio? Nakozi kempu, si ndio? Kina fome, si ndio? Kataja. Kataja kina sungura, si ndio? Anatamba kwa ajili ya mabondia wake. Ila ajue sasa mimi na gang mpya inaitwa Mafia Mob. Ibrahim Classic unamjua? Sasa mimi ndio niko naye. Sawa. Sasa wataanza mapambano tangulizi. Huyo mfome wake, Ibra Classic na kempu yetu yote. Alafu mimi na Mkojani tunamaliza. Hii usiogope mama yangu. Sawa. Kama shari. Kama shari. Oh, lengo tarajio, miss kusudio. Na mimi nje kuwa big superstar. Na mimi niwe kama yeye superstar. Ah.